lazima uvimbe. Sikiliza nikwambie, Yesu niliyembeba ni zaidi ya magonjwa. Yesu niliyembeba ni zaidi ya kifafa. Yesu niliyembeba ni moto ulao. Akiingia kwako anakula magonjwa, akiingia kwako anakula matatizo. Lakini acha ulevi, acha ugolo, acha bangi. Hapo watu wamekaa kimya. Amen. Kwa sababu gani nasema waache dhambi? Unapong'ang'ana na sigara inamaanisha unang'ang'ania shetani. Kuna watu hawanielewi. Dhambi inatengeneza connection kati ya shetani na mwanadamu. Dhambi inatengeneza muunganiko kati ya mwanadamu na shetani. Na njia pekee ya shetani kumkamata mwanadamu ni dhambi. Hata ninaposema, Biblia inaposema njooni kwangu mliolemewa na mizigo ya ulevi, mizigo ya uchawi. Jamani, nina nyinyi wacha. Sija nikasema hivi nyinyi wachawi, wengine sema akatofuta macho sisi wachawi. Wewe kuna migwiji huko. Sikiliza kwa makini. Hivi unajua mchawi utakuwe, yani mchawi maisha yenyewe ni magumu. Kula kwa taabu. Sasa kwa nini usiwache uchawi? Mimi nilikuwa na matatizo makubwa. Unaona miguu ilikuwa ni miembamba, akakamguka ushoto, alikuwa ni kembamba. Nitakupa ushuhuda wangu. Leo natembea. Wewe unajua nani alinisaidia natembea? Ni Yesu. Sasa yule mama kanambia, "Naomba uniombee mwanangu." Nikasema ndio. Akasema, "Mwanangu, nisikudanganye, nimetumia mpaka mafuta ya upako. Nimetumia maji ya upako. Nimeenda kwenye maombi kuombewa, sijapona." Shida sio kuombewa, shida ni kuokoka. Ili Mungu akuokoe. Sinanielewa? Ukiokoka, Yesu anaokoa maisha yako. Hao watoto ambao hawaolewi, hao watoto wenye vifafa, wewe mama ambao una shida ya pressure, Yesu ni mkuu zaidi ya pressure. Wewe mama unafanya kazi ufanikiwe, ukiokoka anatengeneza. Sinanielewa? Sikiliza. Akanambia, "Mwanangu, naomba uniombee. Sasa hivi nimekata tamaa. Madawa nimeweka ndani, sasa hivi siyatumii." Yaani kuna wengine wananisikiza hapa, wamekunywa dawa mpaka wanachoka, ziko ndani. Ganga, nina shida. Nakuona una shida kubwa sana. Ite jogoo, jinga huyu. Jogoo unaliwa na hela unaliwa. Ila kwa Yesu, mimi nakwambia.